Bwana Yesu apewe sifa. So mtu wote anapotezaga huaga analaani mikono yake. Huaga ana give up haraka. He give up. Ukiangalia mtu wote hand working, hata afiru hii utaona akitafuta hii. Hata kosani na huyu anatengeneza somebody else. Huyo mikono yake. Na ndipo Biblia inasema nitabariki mikono yako. Hii mikono unaona ni ya maana sana. Huyu naye mtu wa roho. Huyu ni mtu ambaye ana shida ya akili. Ako na judgment nyingi. Tu, haforgive. Akikuangalia hivi, hata akiona mnakaa hivyo, anakujudge. Roho haiharibiagwi na vitu. Inaharibiagwa na vitu gapi? Mbili. Kusikia sana maneno haikufai, na kuona sana maneno haifai. Ukijichunga katika hali ya hayo, wewe utajipata ya kwamba roho yako, kitu ambaye si chako, kitu ambaye hauko na maono. Hata nikipata hapa ba, ikiweko hapo na hapo juu. Kile nitaomba ni kuiombea isiharibu watoto. Lakini siwezi enda nisimame, nisikie wivu wa mtu ameweka ba. Kile nitaomba tabia hiyo isiingie kwa watu. Amen. Unanipata? So, ni vizuri uchunge kama roho yako unailida. Na kusikiza maneno mengi, unaumiza roho. Kusikia maneno haikufai, itakuumiza masikio. Unaumia kabisa kabisa. Na wakati utaumia, utapata ya kwamba, wa, kuna shida. So, ni vizuri, hata usiulize mtu habaye hakusema uzuri wako, alisema nini. Usishidanie mtu habaye hakukuandikia barua ya recommendation, amekuona aje, juu hakuna siku mtu aliyokuchukia, mtu aliyopiga maono yako, atasema ni mazuri, ever in your life. Until Mungu akusaidie kuovercome, ndio utaweza kulinda roho yako. Na ndipo wakati mwingine tuna advise watu, panua mipaka yako. It's very good to expand your territory. Una expand hivi. Una expand. Ukiona hapa ndio kuna shida, una expand. Ukiona hapa pengine kumekuwa, una expand. Si neema ya Bwana ikatosha kwa jina la Yesu Kristo. Si Mungu akakufungulie njia. Hebu tuangalie hapa watu waliokuwa na mikono ilikuwa na shida, hapa ndio tutaanza. Junaona area moja ambayo iko na shida hapa ni mikono na roho. One, katika mambo ya nyakati wa kwanza 4 mistari ya 8 na 9 inasema aje? Kitabu cha mambo ya nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9. Naye Yebesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yakamuita jina lake Yebesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. 10 Huyo Yebesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. God bless you. You know, huyu mtu amegudua mama yake alimchizaa na uchungu. Kuna watu wabaye, project zile tuko nazo na baraka zile tuko nazo tumezitoa katika pain. Hiyo jambo, na ukijaribu kuguza mtu ambaye anakutafuta, atachomoka na aende. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Ukijaribu kuongea na mtu alio hapa, utaona ya kwamba, wa? Kwani huyu mtu wako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ukijaribu kuongelesha hii jambo, ukilionyosha, utaipata ya kwamba, wa, hii kitu ni baya. Bible inasema ya kwamba Jebezu, semeni Jebezu, mama yake alimzaa na uchungu mwingi. So, the reason why mama yake alimzaa na uchungu, tunafaa kuaddress what is the reason. Ni labor ward ama ni labor pain ama ilikuwa perseverance ya mama yake. Ama the project, kule huyu mama alizaliwa kutoka the word go, imekuwa na shida. Naongelesha mtu. So, na huyu mama badala amuite, ama hii family, badala imuite jina, iseme surely, hata kama nimepata baby boy. What happened? Bible inasema ya kwamba, wow, alisema ya kwamba, huyu mtoto nimemuita Jebez. Ni kwa sababu ya uchungu mwingi nimeishi naye. How many people wanatupiaga pesa na uchungu? Tumeshida kwao. Ah, oya. Sasa diyo ninakuonyesha. How authority zetu ya utajiri imekuwa provoked. Mtu akiwa na uchungu hakugojiagi muoge, anareact ili usiadress the point.
Are you together? Hata kagi hiyo, nadipo unaona family ime conflict. Akona uchugu wako, maybe juu ya 1, 2, 3, 4. Something that you cannot tell. Na hiyo diyo unaona, tunashida tukiabio Bwana atatubariki. Na kweli baraka sinapo kuja, sinakosa occupations. Sinakosa mahali ya kuoccupy. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe uchunge, baraka isikukute, sikumarize. How many people muliokutwa na watoto? Watoto wewe ndio walikukuta huku Kenya. Kwako kwa boma. Lakini kumekuwa roho imereact. Sasa hamuko pamoja na watoto. Ulikutwa na pesa. Pesa sikakukuta katika dunia. Na wakati zimekukuta right now, kila kitu haiko. Ni lazima ujue na ni lazima ukae ukiangalia hivi. Uangalie. Ukae hivi ukiangalia. Hii imetoka hapa kwa nini? Hii imetoka hapa kwa nini? Hii ni kwa nini inaendeleaga hivi? Hii ni kwa nini? Number one, kitu ya kwanza, ni lazima ukae chini. Uulize, hii maneno iko kwa roho. Hii ni mambo inataka kunifundisha. Oh, ni mikono yangu haijabarikiwa. Jabesu akajua, I'm not blessed. Na vile nimejichunguza, I'm not the cause root. Akajua, mimi sio mimi. Mimi nimejaribu kufuga, nimejaribu kutafuta njia zangu, na mimi nimejaribu kujiweka kwa Mungu. No harega vena. Kuna kashida baya kamejivisha sana. Hapo dipo Jabesu akaanza kuangalia history. Hapo dipo Jabesu akajichunguza. Si uchunguzi ule tunafanya ndio tuchukie watu. Ni uchunguzi ule tunafanya ili tuweze kustamiri. The good investigation and the good research is when you research a good to set you well, but not to devour you. Are you together? Just only. Usijaribu kupeleleza mambo. Abaye itafuja moyo. Usipeleleze kitu kitaumisa roho yako. Achana naye completely. Na ukijua you are weak kujua mambo. Ukijua wewe ukisikia maneno. Hauna big heart. Hauna roho kubwa. Wacha kutaka kujua mambo ya wenyewe. Na wacha kujitafutia ukubwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Wachana na ukubwa. Kama unajua uko na karoho kadogo. Kama unajua wewe ukiogereshwa, ukiwa mtoto mdogo ungechokozwa. My dear, my brothers and my sister. Chunga roho ni kitu ya maana. Na hiyo roho ita baki duniani na irudie Mungu. Roho ni ya maana sana. Biblia inasema ya kwamba Jabezu akajua roho yangu imechafuka. Akachuguza. Watu wa Mungu akachuguza. Akachuguza. You know what happened? Aligudua. The time of his birth. Wakati wa kuzaliwa kwake. Mama, kuna maneno walitamuka baya si mazuri. Mama, kuna kitu walisamuka. Wakati ulipewa pesa za capital, kuna maneno ilitamukwa. Wakati ulikuwa unasoma shule. Ukisoma tu hivo. Ukisoma tu. Shure tu. That is why you fail 100%. Kwenda enda ukasome. Tukuone. Ukifelu kidogo. Nimeweka mamilioni ya pesa hapo. Nimeweka hakuna kitu mefanya. Let me tell you. Academic line is already provoked with somebody with authority. Ata uleteo maprofesa gapi. Ata uleteo nani. Unless that person I withdraw your maneno. Let me tell you. Utaokoka na utaishi hapa duniani. Utaokoka na utaruka ruka duniani. Lakini, kuna academic authority. Ililokio na mtu, uli alikuwa na fada. Amen. Yes, hata mimi hapa nikiwa, wewe fanya hivi. Nadipa mara nyingi, mimi nikitaka kukuambia kitu na kuabiria hapa. Ili madhabahu ishuhudie. Pasa usifanya hapa, wewe usifanya hivyo, kaeni hivyo, praise and worship. Ama juu nikikuelezea kwa ofisi, hatukukutana kwa ajili ya ofisi, tulikutana madhabahuni. Amen. Na madhabahu ndio imetuleta pamoja. Ukikasirika na madhabahu na ukikasirika, mimi sina kitu nitaulizwa ama. Lakini nikikuingilia mbele ya watu, watu watajua na huyu anaingiliaga fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Let we come together. Don't become a reader. Don't take a big burden and you know wewe roho yako ni dogo.
Duli na agoro ya kuhanira. Hauna roho ya kusameheana. Hauna roho ya, ya kuchokozwa. Juu anytime utaka. Mtu ule mkubwa katika kichaka. Ndiyo ndege yote anakuja. Anapaa hapo. Ndiyo kila foresta anakuja kukatakata matawi. Lakini kare kadogo hakawezi pao na ndege. So ukubwa wako ndio utakatakata wa matawi. Leo naisaidia hapa nikiwa na matawi yote. Eh? Kuja deforestation. Itakata tawi itasema usikate huku stem. Katakata, katakata hizi branch. Eh? Ukikatakata. Na hiyo branch moja ndio ilikuwa msaada wa pesa. Branch hiyo ingine ilikuwa rafiki wa maana. Imekatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni lazima uwe umejiandaa mikono yako kama umepata responsibility. You are the father today. You are the mother today. You are grandmother today. You are whoever today. You must prepare yourself. Jabez was very hardworking. Very, very. Lakini, ukimuangalia, mukono wake ukirete kitu kipamoja. Mpaka roho ikachafu? Ikachafuka. That is when ali address God. Hakumwambia dhambi. Munatubu dhambi ambaye si zenu. Hapa mwesaishi mukitubu dhambi. Baba tusame. Na dhambi inaletwa na kamtu kamo? When the Holy Spirit will come in your family, ya mtu amekosea moja, munaishi nyote, mumeigia kwa makosa. Mudo mwagia hiya dhini wa muhiriga wanyu. Mutu moja akifanya dhambi katika boma enu. Na muko ina spiritual accord. Spiritual accord ni nini? Nyinyi nyote muko kwa shina moja. Muko katika wewe ni bibi na bwana, wewe ni family moja ya baria fulani. Mutu moja akitedaga dhambi, mutapata ya kwamba hamuobi maobi ya progressing, munaoba maobi ya repentance. Wewe unashidago ni nini unahukumika? Ukifanya kitu, you repent, hauobi roho ya progressing. Na ujue, wakati wa toba ikiwa mingi, huyo mtu hasogagi mbele. So, ukitoka kwenye tomba, huaga unakamilika, unakoma. Hallelujah. Wakati utakamilika katika toba, unakuwa strong. Ukianza kuwa strong, you can fight the battle. And you can carry big burden. Wahesabeba mizigo mizito. Lakini ukiwa na hukumu, na thambi, kitu ya kwanza, roho yako haitasoga bere. Itaanza kujipatanisha na Mungu, itaanza kuogopa watu. Jina la Bwana lipewe sifa. That is number one. Number two, mikono yako itakata tamaa. Jebesi wakaadresi Mungu. Akamwambia Mungu, mama yangu alinizaa na uchungu. Na hapo lipo akaniita jina la Kigiriki. Akaniita Jebes. So, kama mama yake angekuwa na furaha, amwambie lazima amuite bilionea. So, huyu mdomo wa uchungu umesababisha nini? Maafa na delay na uchungu mwingi. Ile hapa tumeishi tukiendelea. Yesu akaulizwa, watu wananiitaga mimi ni nani? Juu hata kama ni mwana wa Mungu aliyojaa mamlaka, na pamoja alikuwa anajua community inaongea aje. Oh, ili vile wameongea aanze kuobea ionekane si ukweli. Juu hufai kulia watu wakikuita vile hufai, unafaa kujiobea uanze kubadilisha hiyo maneno waliosema. Are you together? Unanipata? Ukikasirika unakuaga wow, ndio umeinua shetani. Shetani umemkalia. Hivyo watu wanasema, unajua hata watu wakikucheka umerarukiwa. Kuja siku hiyo ingine umefaa tena. Alafu ukae hapo. Wale walikuwa naongea hawata nyama. Utasikia wakisema, si wewe ulituambia mambo ya huyu. Si ulituambiaga hapa. Usitoroke kule una neno baya. Enda huko sana ukijiobea utakasike. Hallelujah. Dio mikono yako isifujike, isikate tamaa. Maseki tusomee katika kitabu ya Methali 11, mistari ya 6. Ni kitabu cha Methali mlango wa 11, mstari wa 6. Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa ila yao wenyewe. God bless you. Habia jirani yako. Haki ya wenye haki. Haki ya wenye haki itawaokoa. Itawaokoa. Lakini
Bali wafanyao fitina. Bali wafanyae fitina. Watanaswa kwa ila yao wenyewe. Sikiliza. Waesaka uko na uchungu. Kama hui jabezi walikana nini? Na uchungu. Juu amewekewa fitina. Amechochewa. Mpaka akakata tamaa. Lakini juu mikono yake aliyobea. Akaambia Bwana, hii haikuwa yangu. It was not my fault. It is very good and very healthy like a Christian. Yes, repent sin for others. But let me tell you, don't dwell repenting for the others every day by day. Concentrate. Waombe wasione mabaya na utubu dhambi zao. Ili kwamba wasiangamizwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usifuganishwe na dhambi zao. Ama. Unanipata? Usifuganishwe na dhambi zao. Usijifuganishe na makosa yao. Hata hapa ukiona kanisa, umeona mtu anafanya baya, ili usipigwe, muendee kama prison worship. Muendee kama Asha. Mama, Eroda, Edea yeye. Ili jumume teuliwa katika kitengo moja, musipigwe na communal sin. Akikata, muendee, mutumanie. Then from there, oba Mungu asimuagamize na hiyo dhambi. Kutoka hapo, wewe hutaulizo, mikono yako haitachafuka. Juu Proverbs inasema, woo, wenye fitina, watanazwa na ila yao. Wahila yao. Lakini mwenye haki. Oh, hallelujah. Lakini mtu innocent. Lakini mtu ana lolote. Ata umpake. Ata umpinge. Ata umuigirie. Oh, hana hila. Amen. Amen. Jebesu Bible inasema, alipo muedea Mungu. The problem with the Christian, ni vile ufanyiwe na unarifeji. Don't refage. Ata imaobi nasema, I said it to the, imanasema kaje hiyo, siyo bagi hiyo. Back into the sender. Woi, iyo apana. Iyo siyo bagi. Julabda, amekutumia hiyo kobora na kurazimishwa. So, kuna watu abaye kama ujebezu. Kuna mtu alikupatia just 1,000. Jubaibu inasema katika itame ya kwamba, mwama moja akasubua wakili. Sikiliza, mama moja akasubua wakili. Kila siku, anagogagwaga wake. Yesu akapeana mfano. Kila asubuhi mapema. Bible inasema Yesu akasema, ati wakili alipoona amesubulio sana. Na huyu mama hata akimwambia aende ukuje kesho anakuja. Bible inasema akamweda akamukatia kesi. Amuodoke. Si amsaidie, amuodoke. Oh yeah. Amuodoke. How many people ambao hatukubarikiwa tulipewa kitu tuondokewe. Era, munekere kiria mwana ucio. Chukua labda mtu. Huyu ndiye nyamaze, muzalishe. Uyu diya kae bibi, zarisha e. Uyu diya kue, umuharibie. Wewe munyanganye. How many people tulifanyo mambo? Tukithania is the good heart. It is a good luck. It was a chosen way. Mpaka wa leo, we have ever settled. Ever. How many people tuko hapa? We are, tunaona tu tumesoma. Academic declarer. Lakini, tuliodorewa ili tusihaibishe familia. Masomo yako haikuwa interested isaidie wewe. Ilikuwa kaskam ili mimi nisihaibike. Nijui hata watoto wangu wameenda university. Watoto wangu wamesoma. Fulani wamekuwa. But it's a certain scam. Hamku negotiate. Hamku ogea. So hiyo haita kusaidia. Ninasima muangalie. So Jebesu akapeo kijina. Juu. Jina ni jina. So, diyo tunasemaga hata kama umebarikiwa. Luka 2 nasema, mtoto atakaye zaliwa, apelekwa mbele ya madhabahu. Why? To dedicate intention. Intention ya hiyo kitu. That is why we are giving up. That is why mara nyingi tunafanya kazi.
haishiki mikono, tunasoma, haishiki akili, tunajega, hatukai manyumba. Oh, haleluya. Leo nimesimama mbele yako nawe msikilizaji. Today is the day that you are going to settle. We are going to anoint her. Hiyo ambayo ilianointiwa na maneno mabaya, hiyo iliyogelewa mabaya, because the anointing will break the yoke in the mighty name of Jesus. Mafuta esa inafuja nira. Hiyo ndio sababu hata kama tutabiri tutaona vile ulirogwa. Labda si urogi wa uchawi, ni urogi wa mdomo. Mudu dako alikele ilie, mudu dako ilie, mutu waku kuachiria. He never give you in the good wish. He never give you with a good heart. He just solve the matter so that you go. But not intended. He was not intended. Hakuwa, haikuwa, nivo kisugi nasema. Hakuwa na hiyo. Hakuwa na hali hiyo. Hakuwa metaka. Naomba mikono yako, naomba baraka yako isikuwe ni ya kupitiwa tu, kupitiwa tu, kupitiwa tu, bali iwe baraka. Na wewe pale utaenda ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Are we talking? Najaribu kuona. Naombea mtu wote aliyosoma. Naombea mtu tu alipewa mahali ya kukaa. Naombea mtu ambaye kwa pale diaspora. Naombea mtu aliyo pale anapewa pesa. Like a toy. Naombea ulisaidio kube si kwa nia jema, ilikuwa nia baya. Jebesu akaitwa tu jina. Akaitwa tu. Bali uli alimuita alijama hasira. Alijama chungu. We receive through the spirit. Are you together? Your spirit is the one drive everything. Unaona hiyo moyo wako? Unaona hiyo moyo wako? Moyo wangu, moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Oh, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata ya kwamba alililia Mungu, akamwambia, hiyo roho nilipewa na uchungu. Baba nitore. Hiyo roho nilipewa ya uchu. Hii roho nilipewa ya chuki. Baba nitore. Waisa kuwa si uchungu, lakini uko na chuki. Umechukiwa tu. You die like a... Kuna mahali nilikuwa nikaumwa na ile. Inaitagwa aje ile, ile black insect. Inaumaga watu hivyo. Mucho, si mucho wa ile ya black inaitwa safari ant. Si safari ant. Inaitagwa aje? Siafu. Wewewewe, ikaniuma hivi. Iko na kichwa hivyo. Na ikaniuma kabisa. Ka. Wa. Na ilipo niuma. Nikienda kuitoa. Nikakuta ingine imeniuma ka. Wa. Nikaangalia nikaishika. Nilikuwa nimekasirika sana. Nikiwa nikiangalia hivi. Nikaona hii siafu. Ni ile imeenda kutafuta. Ama. Diipelekee queen. Ama. Unanipata? Lakini imenikasirisha sana. Na imepewa ni lazima ipeleke kitu. So nikaona nikaya imeniuma na nikaona imenipeled. Nikaiangalia nikaichomoa vizuri nikaiangalia. Nikachomoa hiyo ingine nikaangalia. Nikauliza hivi. Huyu akikosa kupeleka kitu kwa queen, si labda atauliwa. Nikamwambia, sasa hebu nataka kukuonyesha. Utaniangalia vizuri. Nikaiangalia, nikaiweka chini. Kuweka chini, kuteremuka hivi, ikaona ka insect. Ka imeuma imeenda naye. Nilitaka kuiangalia. Nikauliza, how many people wamepewa kazi, wasipopeleka kitu nyumbani. Wasipopata, hawana mtu mwingine. How many people are donkey today? Donkey. Ni nani yako hapa kwa roho ya puda? Ni nani mtu walio hapa? Ni puda tu. Hujai jikoboa kwa roho ya donkey. Haujai, we unaona tu hivo. We unaona ni kawaida. Puda amuke mapema kabla akule. Aende achotee ngobe maji. Puda amuke mapema. Aende achotee, akatie, abebe nyasi ya ngobe zingine. Akibie tena, aende arete foradi. Akibie tena, aende arete uga iko town. Aende arete madisi huko. Baadaye ameachia ngobe
kuku yote ameletea chakula. Alafu yeye hana mtu wa kumletea, anatolewa hiyo anaenda kujitafutia. Nuri na roho wa ngouda. Wewe unatafutia wote hauna na hujapata na umekuja na vidoda lakini eh? Mo buzi yako hapo? Azabe! Akatolewa. Na akikataa akikataa hagogwi kovi, yeye anapiga kelele kuliko puda. It's a silently, yeye anaumia ndani. Anaumia. Kuna nani aliyo hapa? Nani aliyo hapa? Hujailia. Jebesu anakaa naona kama ni puda ameomba. How many people hujaililia Mungu? Jehelia roho wa nguda. Puda. Yeye ndiye anapigwa kuliko ngombo yote. Yeye ndiye anapigwa. Yeye ndiye anaraumiwa. Yeye ndiye anafinywa huku. Yeye ndiye anaambiwa kifilo kidogo. Anagogwa. Yeye ndiye anaenda kuleta dawa za kutibu mifugo ingine. Na ujue he is among the livestock. Ama? He is among the livestock. But yeye aende amuke mapema. Aende alete majani ya ng'ombe. Ndio hiyo. Atoke tena. Ndio hiyo. Ameleta maji. Apigwe. Na abi tuende. Anagogo hapa. Tuende. Mimi naonaga puda. Nasimamisha gari. Nabia. Nitakugonga. Gonga hiyo puda tena. Ninaona kama ni mtu. Kuna mtu hapo hapa siku ya leo. Bwana asipo. Na ujue. Ujue. Ni asima Bwana igirie kati. Hata we ukue jirafu. Ama. Watu wakuja wakuone vile umenona. Na ujue jirafu ni moja. Wazebra. Wataenda wazione huko. Lakini puda mutaenda kuona vile amejeruhiwa. Si Mungu tu akuanoiti leo. Hata uli atakuwa tend. Aende akikupatia kamadazi. Oh ye. Yeah. Ukikata utagogwa. Ukikosa kutembea utagogwa vile utaiona. Utagogwa. Ukikosa kufanya yale, utaona message zile zitafuata kwa simu. Ukikosa kufanya yale. Eh? Mtoto alisponsiwa. Nyumba ililipwa. Hata kama uko na malaria, ujaribu kuona kukosa kuona huu mpoa na mfiva right. Utaambiwa majina ingine, utapostiwa. Utaona mambo. Abia Bwana niondolee roho ya puda. Sileo Mungu akuanoiti tu. Sileo Mungu akuanoiti tu kweli. Hiyo mikono yako inaenda kutafuta kama ya puda. At least yone mtu ataitia galia. Hiyo mikono yako ya disappointment. Si Mungu akaibariki leo. Si mpokee kibali kwa jina la Yesu Kristo. Si mwambie Bwana nihurumie tu leo. Si Mungu unishike mkono. Hata kama sitapata wa kuniletea maji. Hata kama sitapata aache kunipiga. Ama? Bible inasema Yesu akaona hiyo suffering ya podonke. Akaambia, enda katika makutano ya ile barabara, utapata mwana puda amefungwa. Amen. Sikiliza, enda katikati ya makutano ya barabara, utapata mwana puda amefungwa. Na mumufugue, na yeyote atakaye muuliza swali, museme mwenyewe. Ame, isema, sema niko na mwenyewe. Let me tell you, that pain, puda hiyo alifungwa hapa sioni kama alikuwa nakula. Hakuwa naletewa, lakini Yesu akajua, there is people, wana suffer the suffering of donkey. But God atalazimisha wafunguliwe. Kufunguliwa si kuonwa, si kutabiriwa. Ninasima anointing ifuje nira. Ama? Ninasima mafuta ifanya kazi ifuje nira.